njia mbili, njia ya uzima, kuna njia ya mauti, kuna njia ya laana, kuna njia ya baraka. Lakini anakushauri ya kwamba chagua njia ya uzima, ili kusudi tu uwe hai hivi leo wewe pamoja na uzao wako. Nataka nikwambie jambo moja asubuhi ya leo, ni ya kwamba uko hapo ulipo au unafanya kile unachokifanya ni kwa sababu moja, aidha ni ya maamuzi ambayo mtu fulani ameyafanya kwa ajili yako, au kwa ajili ya maamuzi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa ya kwamba kesho yako inaandaliwa na maamuzi yako ya leo. Utanielewa ya kwamba uzima ulionao inategemea maamuzi unayochukua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wako watu wanatumikishwa na dhambi ni kwa sababu ya maamuzi waliochukua jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wengine wamekaa wako kwenye cheni ya magandamizo. Inawezekana ni mapepo, inawezekana ni magonjwa, na unashangaa kuwa ni magonjwa ambayo yanafuata cheni ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Yamkini babu yako alikaa kufikiria kwa sababu ya jambo fulani analotazamia, akaingia kufanya makubaliano aidha na upande wa pili wa miungu ili kusudi afanikishe hilo, na miungu inakuwa inakaa inasimamia kufuata kila ambacho kiliweza